tu hapo tu kwa gari hapo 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 kwa gari na Kenyan Prince hapo kwa gari hapo kuna accident imetokea nyingine. So sad. This is the third time this guy is getting an accident in after na hiyo ni tunahesabu baada ya kununua jeli. Nyingine ni ya jana usiku. Na jana kidogo imekuwa mbaya mpaka amekimbizwa hospitalini. Umemwona baada ya hapo? What's up guys? This is Tumbili ndani ya Tumbili TIV. Inakuwaje tongo nguvu? Mimi naitwa presenter Ali. Anyway, speaking of watu ambao wana to represent Igi. There's this guy who normally represents us each and every day. Yes. Kenyan Prince. Kenyan Prince once Raymond again. Omosa. Once again. Kenyan Prince mara tena. Rei once again. Asa, Kenyan Prince. Kuna msichana ambaye amempost. Namposti. Amempost kwanza pale kwenye, alimpost mara ya kwanza kwenye gari yake. Akiwa na dreadlocks tingine tufupi. Alafu kidogo kidogo. Akampeleka salon. Baada ya Wakenya kusema, wewe una hela wewe, mbona usimfanye binti hivi na vile. Mbona si nzuri. Akamwambia ngojeni ende salon. You know, the thing with Kenyans, if they don't like you, they will tell you. Hata ufanye nini. They don't. Hata win mara ngapi. They will say it's clout. It's clout. So ametuonyesha PC yake mpya. PC kali. So wewe wewe unadhani ni clout ama ni real? Because kidogo ukiangalia yule binti kidogo apendi vile Prince anamulika mulika na kamera. Okay. Kwanza PC kama, for hire. Kama hapendi. Yeye anamjua, nina imani kwamba hajapatana na Kenyan Prince leo. Hawajaanza kulete leo. Kama anajua kweli kwamba hii ndio tabia, huu ni mtu already anajua hii ndio tabia ya Kenyan Prince. Sijui kama unanielewa. Yeah. Kwa hiyo yeye kujificha, sitaki kurekodiwa. Kwanza hiyo ni clout. but anyway, what I think ni kwamba tulimwona Kenyan Prince na dem fulani alikuwa anaitwa TikToker, alikuwa anaitwa Emiliana. Sijui kama namkumbuka. Kafupi hivi. Yep. Msichana wa kutoka Mombasani pale. Walikuwa wanapiga nao video sana. Kama wiki moja hivi. Hata last week walikuwa naye Mombasa nini. Akiambia akiwa live akiambia watu wa mtoto wapi msichana mrembo kama huyu. Sasa sijui huyu. Huyo waliishiaje? Sasa kuna mwingine amepostiwa juzi. Hata Emiliana alipostiwa. So mimi naona ni clout tu. Mzee kama clout. Clout or not, what do you think guys, eh? Kenyan Prince, our usual runner. Clout Chasers Awards, CCA. Goes to male clout chaser, of the week. Raymond. Omosa! Yay! So, pia tuambie story ya kauze, just in case you want to kita kuza gari. Ukitaka kuza umechoka na gari yako, maybe you want to upgrade. Yes, ama kuna magari pale kwenye yadi yako na hayaendi. Unasema nani ataniuzia magari? Yes. Our number one sponsor for Cloud of no, or not? Yes. Kauze. Kauze. Na pia kama pengine unatafuta gari fulani na uipati, pia tunaweza kukusaidia, wanaweza kusaidia kuitafuta. Yes. What you just have to do is call the number 0757722398 kwa hapo kwa screen. Yes. Call them, tell them mimi nataka hii gari, nataka Range Rover inakaa hivi. Nataka hizi ndo specs. Yes. Ya this year. Mileage this is my hii, budget. Na hii ndo budget yangu. Yes. Ama pia kama unauza gari, call them still, watakusaidia sana. So basically Kauze connects the buyer and the seller. Yep. Kuna mtu anatafuta gari na kuna mtu anauza gari, tunawa connect tu. Yes. No. And it's a safe, secure platform. Yes. And ni watu ambao wako very credible. So if you have a car unauza, reach out to Kauze. Kama pia unatafuta gari, reach out to Kauze. Ndio hiyo. It's very simple. Ndio hivyo. Yani wewe una imagine leo kuna mtu anataka C200, atupigie. Yes.
Alafu mwingine anauza si 200. Atupigie. Tunawaunganisha. Tunawaunganisha. Mkutane town. Mkutane town. Kama na doo yako. Huyu akuje na pake, huyu akuje na gari. Angalia gari kama ndio yenye unataka, fanyia testing. Pea huyu huyu angalie kama pesa ni legit. Kila mtu arudi na kitu wako kuja nayo. Kabla tumalize story ya hapo tu kwa gari hapo hapo. Hapo kwa gari na Kenyan Prince. Hapo kwa gari hapo. Kuna accident imetokea nyingine. So sad. This is the third time. This guy is getting an accident in after. Na hiyo ni tunahesabu baada ya kununua GLE. Ni mara ya tatu. Mara ya tatu na mara ya kwanza baada ya introduce girlfriend. So atujihesabu hizo ajali zingine ambazo ashaikuwa nazo. So basically ya kwanza alipata the same day alinunua hiyo GLE. Yes. Ulikuwa pale. Eh. Ya pili nasikia aligonga mtu wa bodaboda huko Thika. Hapo hiyo area J-Quart kwa hostels. Oh, J-Quart ama MKU? J-Quart. J-Quart, eh? Alafu nyingine ni ya jana. Usiku. Na jana kidogo imekuwa mbaya mpaka amekimbizwa hospitalini. Umemuona baada hapo? Sijamuona, simu zake haziendi. Lakini nimeona amepost wana wago. Ameposti? Alipost kitu tu wana wago, alirepost kitu. Na alikuwa na kina master? Hapana, master hakuwa pale. Master kazi yake kwa ni gani? Kurepost? Master pedi wa blue ticks. Oh, ji nimeona hapa. Ana 5 hours ago alirepost. Okay. 5 hours. Oh. So basically we are hoping the guy is okay. But this is not cloud. Tumeona gari. Tumeona gari imepata ajali. Tumeambiwa kwa hospitali. Yes. Yes. So Kenyan Prince, be careful. Amesema kuna mama sijui nani anamuombea sana. Alisema kuna mama alimwambia ataanguka, ata hiyo gari itamuua miguu ikiwa juu. So anaomba sana. Gari yenyewe nimeona ni kama imetoa nini? Airbags. Hiyo ni gari iliyogongwa. Hii yake imepata accident nayo. Ambayo imegongwa ndio imetoa airbags. Oh. Ambayo imegongwa pale ndio imetoa airbags, you see. Ni ambayo isi yake, si ndio? Hii ni ambayo imegongwa. Na inaonekana imegongwa. Hiyo ndio yake, hiyo ndio yake. Oh, hii ni ile yake? Hii ndio gari yake. Oh my god. Hiyo ndio gari yake. Unajua niliacha ikiwa green. Vila aliitoa juzi juzi kwa nini? Kwa garage after kuweka a new nose cut. Ilikuja bila wrap. Oh. Walitoa rap yote after alipata accident. Because that's the original car. So this is the car. Mie thought ni gari ambayo amegonga. Imetoa airbags. Na unajua gari kishatoa airbag, it means it's written off. Unaona imetoa airbag kama zote. But he could still come bring it back. But it will cost him. It will cost him. My driver, friends and I are currently seeking medical help. At the hospital. Thanks for those concerned. I'll get back to you. Yes. Ule mama alisema atanifanyia ile kitu ininulie miguu yenyewe halali. Lakini Mungu yupo, bado ni uhai. We try again tomorrow. Into Kenyan's youngest sponsor. Raymond Omosa, not clout. Not clout. Mm. For the first time. Yes, not clout. Hapo ameponea. Hapo ameponea tu hivi. Award kidogo. He's almost losing the award. He's almost losing his credibility. But anyway, now we go to the second story. Of course, kuna Butita.